Pendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa mara nyingine tunakukaribisha katika kipindi cha Je, wasomaje, kipindi ambacho kinaletwa kwako na wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Arusha, wachungaji, nikianza kule mwisho kabisa mchungaji Ignisoka, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Arusha. Mchungaji wa pili ni mchungaji Paul Semba, naye pia hali kadhalika mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Arusha. Nami pia ni mchungaji Isaac Vitus, mhadhiri katika chuo kile. Na mwisho ni mchungaji Ezekiel Mashambo, naye mhadhiri katika chuo kile kikuu cha Arusha, wote tukitoka katika kitengo cha theolojia. Kwa hivyo tunakukaribisha katika kipindi hiki cha Je, wasomaje, na kabla hatujaendelea zaidi, basi tuweze kuanza kwa ombi. Karibu mchungaji Semba. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kutupatia wasaa huu tunapoendeleza katika kujifunza juu ya uungu. Ndani ya kipindi hiki Je, wasomaje, katufundishe tena sisi na watazamaji na wasikilizaji wetu, na ndipo tuweze kukupenda, tukuitikie tunaposubiri kuja kwako mara ya pili. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu, amina. Amina. Asante sana. Kwa hivyo tunaendelea, ni muendelezo wa mada ya uungu. Uungu tumejifunza katika kipindi kilichopita, tuliangalia vitu vikubwa viwili. Uwepo wa Mungu. Je, Mungu anaweza kujulikana? Tulijifunza pia asili yake. Na leo hii tunaendelea na mada hii, lakini mara hii tukizungumzia mamlaka ya huyu Mungu. Je, huyu Mungu ana mamlaka kiasi gani? Maana tumeona watu wengine wakimfanya Mungu sawa tu na wanadamu, sawa na vitu tu vyenye uwezo, lakini Mungu mamlaka yake ikoje? Neno hili ambalo tulisema ni ufunuo maalum, linamwelezaje huyu Mungu? Nipende kumkaribisha mchungaji Ignisoka tunapoanza mada hii. Nashukuru sana mchungaji Isaac kwa kuweka mada hii mezani katika kipindi chetu hiki cha Je, wasomaje, katika somo hili la pekee la uungu. Kwa kweli mwanadamu anahoji. Mwanadamu baadhi ambao hawajakubaliana na funuo maalum ambalo neno la Mungu, walikuwa wanahoji mamlaka ya Mungu. Huyu Mungu mbona inakuwaje? Hata wakati mwingine kuna lugha ambazo zimewekwa nyingi tu. Yaani hali hiki tu, mbona ni Mungu, mbona afanya hivi? Basi moja kwa moja tuangalie katika neno la Mungu. Huyu Mungu mamlaka yake. Nitagusa baadhi, lakini na mwenzangu pastor ataongezea. Mungu, huyu Mungu wetu ni muumbaji wa vyote. Ndio. Kama tunavyosoma katika Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Mungu ni muumbaji wa vyote. Ufunuo 4:11 unasomeka, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndio uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Huyu Mungu ni muumbaji wa vitu vyote. Hata wewe unanitazama na unanisikiliza, ndiye muumbaji. Na hii anamjalala kwa sababu ni yeye ameleta mafunuo maalum na amejieleza katika mafunuo haya. Lakini vile vile huyu Mungu wetu huyu, yeye ufanya kila linalompendeza. Yaani ufanya mapenzi yake. Ndio. Kwa hiyo chochote anachoruhusu kufanya, anafanya linalompendeza. Na ndivyo tunapata katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 135 mstari wa 6. Hebu tusome pamoja Zaburi 135 mstari wa 6. Ndio. Hapo neno la Mungu ndio. Bwana amefanya kila lililompendeza katika mbingu na katika nchi, katika bahari na katika vilindi vyote. Yeye ufanya linalompendeza. Likimpendeza yeye anafanya. Sasa hapo labda tuulizane hapo. Maana kuna vitu ambavyo kidogo vinachanganya. Kwa mfano, watu wanaweza wakawa wanasafiri baharini na meli, kukatokea dhoruba, kukatokea shida, ajali katokea, watu wakaangamia. Watu wanasema ni kazi ya Mungu, maana Mungu ndio mwenye uwezo mkubwa, angezuia hayo yasitokee. Inaweza katokea ajali barabarani, watu wanasema ni kazi ya Mungu hiyo, maana Mungu ni mwenye mamlaka, kama tunavyojifunza hapa kwamba Mungu mwenye mamlaka.
Hilo unalisemeaje? Mungu kweli ni mamlaka yake ni kwa haya yanayo hata haya mabaya? Hiyo inakaaje? Maana dunia ina hata wengine wanamfikiria vibaya kulingana na hayo matukio kama hayo. Je, mamlaka yake inafanya vitu vipi? Ya, okay. Nasema alikuwa na kitu nataka kuongeza. Ni moja wapo ya vitu ambavyo vinachanganya. Kama ambavyo tumesikia, sio tu hata watu wakifa majini. Ndio, mfano tu, ndio. Tokea ajali ya gari. Mara nyingi watu wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Haina makosa. Ni kama anasema hivi, kazi yake ni kuua. Kazi yake ni kuua. Lakini Biblia inaeleza kabisa na Mungu amejifunua hafurahi kwake yeye afaye. Na ameeleza Yesu mwenyewe ameeleza jambo hili katika Injili ya Yohana. Injili ya Yohana ameeleza ile sura ya 8. Unajua yote ni ibilisi tu anatafuta kuwafanya kuafifisha tabia ya Mungu. Kuafifisha tabia ya Mungu. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 8 na mstari ule anaeleza mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzipenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo wala hakusimama katika kweli kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo usema yaliyo yake mwenyewe kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Sasa ni ibilisi ndio muuaji. Ndio. Mungu hawezi aumbe alafu aue. Aue hivyo viumbe alivyo viumba yeye. Ni kutoelewa tu kwamba hii shida andiko yanasema amejijulisha, amejifunua. Akutuumba tupate dhambi, akutuumba tufe. Ila sisi ndio tulichagua. Ndio. Huyu muongo huyu akadanganya akituaminisha ndio tutafanana na yeye. Matokeo ndio sasa madhara yote. Tutaje kuzungumza kwa baadaye anavyotenda sasa kututoa huko. Kwa hiyo ni maelezo tu wanayoona, ni maelezo yanaonekana rahisi lakini mabaya sana kwa sababu yanamnenea vibaya Mungu alivyojifunua. Tukapokuwa tunaangalia kwamba hivi kujifunua kwake huko kote ana lengo lipi? Ili watu wasije wakafikiri kwamba ndiye anayeua. Patikana ajali, kazi ya Mungu haina makosa. Kumbe ibilisi ndio muongo, halafu yeye ndio muuaji. Na watu bila kujua hata wengine wanaojiita wa Kristo. Wanatamka tu maneno hayo kirahisi. Wanatamka kirahisi kabisa. Kwa hivyo tutakuja kuona hivi kujifunua kwake ana agenda ipi. Ndio. Tutaona kwamba ana agenda ipi. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza nikajibu hapo. Ndio. Ni kwamba angelikuwa analenga kuua asinge kuja kutuokoa kwenye shida yenyewe. Itakuwa sasa anajichanganya. Kwa sababu huwezi kutaka kuokoa watu wasife alafu bado unakuja kuwaokoa utakapokuja kuona hapo. Sasa utakuwa unafanya kazi gani? Yaani wewe ndio waue alafu tena baadaye uje unasema nataka kuwaokoa. Huyo mtu akielewa kwamba ulikuwa wewe ndio uliyemuua alafu tena tunakuja unajitangaza unakuja kumuokoa, nani atakuelewa? Haiwezekani. Atajua hata wewe unachokuja hivi ni unafiki. Ndio maana hata watu wakieleza hivyo unawafanya wao muogope Mungu anapokuja kwao, maana wameshaaminishwa muuaji ni huyu. Ndio. Sasa leo anakuja kwa ajenda kutaka kuniokoa. Si ni uongo huo. Labda mchungaji soka anyway kabla labda pastor aseme ili asisahau kitu anachotaka kusema. Labda kitu kidogo cha kuongeza hapa ni kwamba kama alivyokuwa anazungumza mchungaji Semba. Ndio. Msikilizaji wetu anapaswa afahamu kabisa kwamba yeye hakuwa na kusudi la kuua. Lakini alipokuja kwa ajili ya kutaka kutuokoa katika hilo. Ndio maana yeye alibeba ile dhamana ya kufa. Maana Biblia imetuambia kabisa kwamba atendaye dhambi nani dhambi inaleta mauti. Na sasa kwa kuwa tumechagua mauti, sasa anakuja kutukomboa kutoka katika mauti hiyo. Na kama amekuja kutukomboa katika mauti, hawezi kusababisha tena mauti. Ndio. Maana kazi yake ni kuokoa. Na kwa hiyo inatupa hiyo picha. Na ndio maana ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na fungu la 8, anasema Mungu ni pendo. Baada ya kuona tumetumbukia hapa, sasa anakuja kututoa hapa kwa upendo ili tuishi maisha tena yasiyo na ambayo yanatazamiwa kufa. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea. Asante sana, karibu. Yohana 3:17 anasema
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ni mpango wa Mungu kuokoa. Ndio. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kumpaka Yesu au Mungu rangi mbaya. Yaani kuchora picha mbaya katika akili za wanadamu kumtazama Mungu katika ubaya. Basi niendelee na zile ile mamlaka ya Mungu. Sawa. Kwa sababu tulikuwa tumefika kwamba huyu Mungu anafanya kila analopendeza. Tumeona kwanza ni muumbaji wa vyote. Vile vile hufanya kila analopendeza. Tatu. Huyu Mungu anaitawala mioyo ya wanadamu. Mioyo ya wanadamu ipo katika mikono yake. Kama tunavyosoma katika Mithali 21 mstari wa kwanza. Mioyo ya wanadamu ipo katika mikono yake. Ndio. Mithali 21 fungu la kwanza inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Kama mfereji ya maji ujeuza popote atendapo. Anaitawala mioyo yetu. Fahamu utashi wetu. Anatutambua, anayeshirika na sisi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yeye ana mamlaka, ni mamlaka yake hiyo. Na vile vile utawala huyu Mungu, utawala majira, utawala wafalme na utoa hekima pamoja na maarifa. Kama tunasoma katika Danieli fungu la 21 na 22. Kwa hiyo hekima yote, maarifa yote. Danieli sura ya 2. Fungu la 21 kuelekea la 22. Ya ni kweli pasi tumesema, kuna kitu tumesema hapo kuhusu kwamba anatawala utashi, lakini pia kuna uhuru. Ninadhani pia kuna uhuru pamoja na kwamba anakutawala, kwa sababu Mungu sio dictator, anawapa watu demokrasia waamue. Anatutawala ndio wale wanaomwamini, anawaongoza kupitia Roho wake Mtakatifu katika mapenzi yake mema, lakini wana uhuru wa kuchagua. Asante sana, endelea. Kwa hiyo katika Danieli 2 fungu la 21 kuelekea la 22 neno la Mungu linasema 22:21, yeye hubadili majira na nyakati, uzulu wafalme na kuamilikisha wafalme, wapa hekima wenye hekima, wapa wenye ufahamu maarifa. Yeye ufunua mambo ya fumbo na siri na ya siri, huyajua yaliyo gizani na ya nuru ukaa na nuru ukaa kwake. Kwa hiyo huyu Mungu yanatawala majira. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo sasa ina mamlaka yake. Mvua inyeshe, isinyeshe, ukame uwepo, yeye ndiye anatawala. Huyu mfalme nimsimamishe. Kwa sura ya pili ukiangalia ni pale ambapo mfalme mpagani alipokuwa ameota ndoto na akashindwa kuitafsiri. Na sasa Daniel baada ya kuitafsiri anataja hizi sifa za Mungu kwa mfalme mpagani, ili atambue kwamba yeye ndiye atawala majira, yeye ndiye anaweka wafalme, ndiye anawashusha wafalme, anatoa hekima jinsi apendavyo yeye. Ndio, asante sana. Na nimeona kingine ambacho ni mamlaka ya Mungu. Mungu hufanya mambo yote chini ya jua, yapo chini ya uwezo wake, chini ya mapenzi yake. Inafanana kama tunarudia vile, lakini kwa kweli ukisoma katika Warumi sura ya 15 mstari wa 32. Biblia inasema nipate kufika kwenu kwa furaha. Kama apendavyo Mungu, nikapate kupumzika pamoja nanyi. Kama apendavyo Mungu. Apendavyo Mungu. Yaani hapa tunatengeneza wanadamu kutambua kwamba yeye ndiye ambaye ana kila kitu kinachofanyika. Kinatoka kufanyika katika apendavyo yeye, kwa mapenzi yake. Na ndio maana neno la Mungu lote linatuelekeza mapenzi ya Mungu. Yaani ufunuo maalum ambao ulionekana kwamba unaweza kumueleza Mungu, kujua Mungu anapenda nini, anachukia nini. Na anataka wanadamu waishije. Na ndio maana hata kusoma katika Yakobo 4 fungu la 15, nimelipenda sana ile fungu kwa sababu inaeleza kitu cha pekee. Badala ya kusema Bwana akipenda, tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Bwana akipenda. Badala ya kusema Bwana akipenda. Kwa hiyo ndio maana hata wenzetu ambao wenzetu Waislamu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, wao wanasema inshallah ni neno la Kiarabu linalompatia Mungu tu kwamba kwa kweli Bwana akipenda.
Na hii ni moja ya sifa mamlaka ya Mungu. Lakini kuna kitu ambacho ni vizuri ndugu mtazamaji na msikilizaji tuweze kukujuza. Kuna kitu ambacho kime mafundisho sasa hivi kwamba Mungu kuna walioachagua waokolewe. Labda kama kabla hujaenda mbali zaidi hapo, hiyo tutaisema hapo mbele kidogo. Turudi hapo kwanza ufafanuzi zaidi katika hicho ambacho ili tutofautishe kati ya madhara ya dhambi yanapotokea, mtu afahamu kwamba haya ni madhara ya dhambi au ni matokeo ya dhambi na hii ni kazi ya Mungu. Maana hapo pana shida, ninaona kama pana changamoto zaidi. Kama hivyo kwamba kwa mfano kumetokea ukame kabisa, hali ni mbaya, hapo anayeangaliwa ni Mungu, maana ndio Mungu mkuu mwenye mamlaka yote. Kwa nini aruhusu kitu hicho? Tumeshaelezea hapo na imeshaelezwa katika neno la Mungu hapo kwamba Mungu anatutakia mema. Mungu angependa tuokolewe na anaturudisha kama alivyokuwa amepanga tangu mwanzo kabla ya dhambi. Turudi katika urejesho huo. Sasa yanapotokea hayo, tujue mengine ni matokeo ya dhambi. Ni matokeo ya dhambi ambayo tuliikubali wenyewe. Na kama ni matokeo ya dhambi, mengine pia ana mamlaka ya kufanya hata hayo mengine yote, ili mradi yawe katika mapenzi yake. Lakini mara zote yoyote yale yanayofanyika, hata kama tutayaona sisi ni mabaya, lakini ni mema kwa upande wetu. Alafu nilitaka tu, kabla hujaongelea hilo swala la ndio tafsiri ya mwanadamu kumfahamu Mungu imemuingiza kwenye mazingira, imemfanya mwanadamu akawa na kauli ambazo ni tata kwa kinywa chake kuhusu anayemfahamu Mungu. Ndio maana jambo likitokea unakuta mtu ni matokeo ya dhambi. Kama kama kifo ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Kama mtu anapoingia anakwenda kuwa mlevi, akanywa pombe, akafa, unajua ni matokeo. Yaani matokeo ya dhambi, hii ni kazi ya Mungu. Yaani kwa kweli matokeo ya dhambi ambayo watu tumetazama. Kisa cha Nebukadneza kula majani kama tunasema katika kitabu cha Danieli. Nebukadneza baada ya kuonywa mara kadhaa na Mungu, kula kwake majani, watu wakasema ni Mungu aliona amtengeneze kwa namna hiyo, kwa sababu neno la Mungu linasema nimpendaye nampiga. Na namrudi. Yeye anafanya apendavyo yeye. Nimpendaye na ndio. Kwa hiyo ni kama baba anafanya kwa mwanae. Sawa. Nashukuru sana. Tunashukuru sana. Ninaomba tuweze kusoma fungu hili au aya hii katika Isaya 45 aya ya 22. Neno la Mungu linasema haya. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Mungu anajitangaza, hakuna Mungu mwingine. Duniani kuna miungu mingi, wengine wanaabudu vitu, wanaabudu miti, wanaabudu maeneo ya ajabu ajabu, lakini yuko Mungu anajitangaza, anasema wamwangalie yeye, tumwangalie yeye ili tuweze kuokolewa. Na lengo la kumwangalia ni tuokolewe, si vinginevyo. Kwa hiyo mawazo ya kusema kwamba mabaya yametokea ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, hapo nadhani tunamrushia lawama ambazo si zake, na hasa anayesukuma ziweze kurushiwa kwa Mungu ni adui, Ibilisi na Shetani, kama alivyosoma mchungaji Semba katika ile Yohana 8:44. Ndio. Kabla hatujae ile mada, ile kile kipengele ulichotaka kusema, itabidi uende ukisema. Yaani tunaposema mungusa kuhusu miungu ya mawe na miti. Kuna miungu ya kisasa sasa hivi, kuna miungu ya elimu. Kuna mtu anafanya kiburi ya ndio. Kuna miungu ya fedha. Kuna na uchumi mzuri, nadhani kuna mmoja Mungu ndio sasa kwamba hamna Mungu ndio Mungu. Kuna miungu ya madaraka. Unalewa madaraka. Unalewa madaraka, unasahau. Kwa mfano mingi katika Biblia, mfano hata hai katika maisha ya sasa. Na kuna miungu mingi kwa sasa ambayo watu wanaiabudu. Kwa hiyo inafanya kumnyima Mungu nafasi yake. Nafasi ya kusema sisi. Ndio, sasa kile ulichotaka kusema kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba tayari mimi nimeshaandikiwa. Ndio. Hiyo ulikuwa unataka kusema wazo hilo. Kuna ni fundisho ambalo limeshika kasi kwa baadhi ya imani za Kikristo, kwa baadhi ya imani za mbalimbali za dini mbalimbali. Naamini kwamba Mungu kwa sababu ana mamlaka na anafanya apendavyo, basi
kuna watu ambao wako rasmi wao wameshatengwa tayari, hao ni kuokolewa na kundi hili la kupotea. Na ndio maana wanachukua fungu ambalo nataka tulisome pamoja, hiyo Warumi 8:29 ni fungu ambalo tunataka kupata muktadha wake kuweza kuondoa fundisho hili ambalo kidogo limekuwa limetanda katika ulimwengu. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita. Wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Hapa tunaangalia kuchaguliwa kwa asili na uhuru wa mwanadamu. Unajua Mungu kuwa na mamlaka zote. Mungu kuwa kufanya apendavyo yeye. Mungu kutaka kila kitu anachofanya kinatoka kwa mapenzi yake. Sasa fungu hili kwa baadhi ya wanazuoni ambao wanaosoma kwa itikadi wanayotaka iingie kwenye kwa imani yao au kwa baadhi ya kundi fulani, kuna wametengana makundi mawili. Kuna wakupotea, huyo ni Mungu ameamua. Si Mungu ameamua. Tumesoma kwamba Mungu anaamua apendavyo yeye. Ana hawa na kupotea. Lakini ukiangalia fungu hili linaeleza juu ya kuchagua, ni kwa jumla ni swala la ni msukumo wa aya hii inaleta au muktadha au context ya fungu hili ni inaonyesha kuwa Paulo aliandika kitabu cha Warumi hazungumzii Mungu kutumia uwezo wake kubagua mtu yoyote. Yeliai atumii kubagua mtu yoyote. Ndio. Na ndio maana msukumo wa hii na Biblia unaeleza kwamba Mungu hutaka watu wote waokolewe. Watu wote waokolewe. Ndio maana kafara ya Kristo ni kwa ulimwengu wote. Na ndio maana katika Yohana 1:29 Yesu Yohana anamwona Yesu anakuja kwake akasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake akasema tazama mwana kondoo wa Mungu achukua dhambi ya ulimwengu. Asante sana pastor. Nadhani ume ndio. Na fungu la Yohana 3:16 kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee kila mwamini asipotee. Hakusema kwa maana jinsi Mungu aliupenda baadhi ya watu. Sawa. Kabila fulani au nchi fulani, hapana. Ni ulimwengu wote. Kwa hiyo Mungu habagui watu waokolewe wengine na wengine wasiokolewe. Nashukuru. Nilisikia Pastor Mashambo alitaka kusema kitu. Kuna fungu moja katika kitabu cha Ezekieli sura ya 18. Kuanzia fungu la 4 ukishuka kidogo pale. Labda nisomee haya mafungu kwa sababu naona kuna soma kidogo kwa haraka hapo. Anasema tazama roho zote ni mali yangu. Huyu ni Mungu anasema. Ndio. Tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo na roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Lakini fungu la 5 anasema bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki. 6 anasema hakula juu ya mlima wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Anasema hiki ndicho kinachotuonyesha kabisa ya kwamba Mungu hafanyi jambo alafu sisi tukachukua kwamba hawa ni wa kuokolewa, hawa sio wa kuokolewa. Ndio maana amesema roho zote ni mali yangu. Anashughulika na watu wote. Anashughulika na wanaume, anashughulika na wanawake. Hakuna ubaguzi wowote. Ndio maana kule kwa Wagalatia akasema kwamba hakuna taifa wala lugha wala mwanaume wala mwanamke ambaye yeye hapaswi kuokolewa. Kwa hiyo hapa anatuonyesha kabisa kwamba hakuna ubaguzi wowote. Mungu hajabagua kwamba hawa ni wa kuokolewa, hawa sio wa kuokolewa. Maana ni mtu mke, mtu mume, mtu huru na mtu mtumwa, na kwa rangi zote na kwa taifa lolote. Nashukuru sana mchungaji. Pastor Semba, unataka kusema kitu kidogo hapo kabla ya mamlaka ama madaraka ya Mungu? Biblia inataja mamlaka na madaraka ya Mungu. Ulimwengu haujiendeshi wenyewe. Ndio. Na anahusika na ulimwengu huu uendelee kuwepo na wakazi na viumbe wake wote. Ndio. Kwa sababu anasema ndiye anawapa mvua na katika ile Yohana 5 Mathayo 5:45, Mathayo 6:5, yeye ni mkamilifu, anaonyesha mvua
wema, anaangazia njua wema. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye ndiye anayehusika kwa uhai wa dunia hii. Mmoja pia sifa yake ni kama mtengenezaji. Anawapa chakula paka hata ndege. Hata wale wadogo wale ndio anayefanya. Lakini kwa maana ya kwamba ana mamlaka hayo kwa sababu si tu ya uumbaji lakini na utegemezaji wa vile kila alichoumba. Ndio. Ndio maana kama ile fungu tuliosoma Danieli 2:21 anaumilikisha na anaezua kwa fahamu. Ni mafungu yanayoeleza madaraka yake. Lakini madaraka hayo hayabomoi uhiari wa mtu kufanya maamuzi yake. Ndicho kitu ambacho kwenye Warumi anaposema ya kwamba watu wanasema kama wewe ni wakufa, ni wakufa tu. Ukikaa kanisani hapa au unaabudu hata mtu sio mrefu utashangaa una hasa unatoka. Wanakupatia mfano ili mwizi msalabani, yeye dakika za mwisho yeye akapata kupona, alafu Yuda yeye alikana Yesu akapotea. Kwa hiyo nasema wewe bwana, kama umeandikiwa tu kama ni kuokolewa, hata ukijimwaga na dhambi hizi za dunia, kama umeshaandikiwa wewe utapokolewa, utaokoa tu. Wanachanganya mambo mawili. Kwa kuwa Mungu Biblia inamtaja mmoja wa sifa zake ambazo haziwezi kushirikishwa na viumbe wote ni kwamba yeye ni wa milele na anaufahamu wote. Waingereza wanasema ni fore knowledge of ndiyo, God. Ndiyo. Anajua nini kitakuja kesho. Mungu hakuna kitu kinamkuta kwa dharura. Hana surprise yeye. Hata huu wasi tukapokuwa huko mbele mada za dhambi ingiaje, sio kwamba ilikuwa kitu cha kumstusha yeye, lakini alishakiona na akawa ameshaweka ufumbuzi. Sasa ingelikuwa kwamba anaingilia uhuru wa mtu, yeye mwenyewe amejitaja, anasema kwenye ile Mathayo yule Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akinifungulia nitaingia, nitakaa na yeye, nitakuwa na yeye. Sasa angelikuwa hasubiri ruksa ya mtu, anabomoa tu anaenda, maana ana uwezo, ana uwezo. Kwa hivyo ndio maana tutakuja kuona hii sehemu ambayo inaelezea alivyojifunua katika utendaji. Hii haiwezi kuwa kazi ya Mungu, na wala haiwezi kuwa kama Mungu ndiye ameamzia watu wapotee ama waokolewe. Ila ameeleza, amekusudia kwamba watu wafananishwe na mwana wake. Hicho ndio tunasema amepredestined watu wafanane na yeye. Hicho amepanga. Lakini huko ndani ya kupanga hajaazimia kila mtu lazima aokolewe ama apotee. Mtu anabaki na maamuzi. Ndani yake humo kuna uhuru wako sasa ndani ya mpango mzima aliouweka wa kuokoa watu. Mpendwa msikilizaji, tunashukuru sana mchungaji, tunashukuru kwa mchango wako wa maelezo hayo, na hii inatuonyesha katika sehemu yetu ya kwanza tunafikia hapo, na alafu tukirudi tutaendelea na sehemu ya pili. Nipende kuendelea kukaribisha mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Karibu. Mtazamaji na mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi chetu Je Wasomaje? Na tunaendelea na mada yetu ya uungu. Na kama ambavyo tumejifunza katika vipindi vyetu huko nyuma, tumeangalia kujulikana kwa Mungu, tukaona hayo yote jinsi anavyojulikana, na tukaona pia uwepo wake, je Mungu yupo na yupoje, tukaona hayo. Lakini tumeangalia asili ya Mungu na pia tumeangalia mamlaka yake. Na sasa tunaangalia utendaji wake. Je, anafanyaje kazi huyu Mungu ambaye tumejifunza huko nyuma kwamba ni Mungu mmoja lakini katika nafsi tatu? Anafanyaje kazi? Karibuni sana katika mada hii tunapoendelea kuijadili. Na nipende kumkaribisha mchungaji Mashambo aweze kuanza kutufungulia sehemu hii. Karibu. Asante sana mchungaji Isaac Vitus. Asante kwamba tunapoingia katika swala la utendaji wa Mungu, tunapiga hatua nyingine ambayo tunaanza kuona sasa ile kazi. Kule mwanzoni tumejaribu kuongea habari ya Mungu mmoja. Lakini sasa tunaanza kuangalia kwamba huyu Mungu mmoja anafanyaje? Mambo yake yanakwenda kwendaje? Ili sasa tuweze kuona, maana tunaona dunia ipo ina lakini je, tunapoona siku baada ya siku, tunaona kitu chochote na kukihusianisha na ule utendaji wa Mungu? Hapa inajaribu kutuonyesha kwamba
Mungu ana mambo makubwa ambayo anatenda kwetu. Ndiyo. Na kwa sababu anatenda mambo haya makubwa katika maisha yetu, anaonyesha kwamba kule kuwa hai, mimi nimeamka leo niko hai. Huu ni utendaji wa Mungu. Wakati mwingine tunapoamka tukiona jua likitoka mashariki likielekea magharibi, tunaona tu kama ni kitu cha kawaida ambacho kina karibu kila siku tunakiona. Na mtazamaji wetu na msikilizaji pia wakati mwingine anakwenda katika mawazo hayo. Lakini leo tunataka tukuonyesha ya kwamba huo ni utendaji wa Mungu. Mungu ndiye anayeruhusu jua lichomoze mashariki, ndiye anayeruhusu linakwenda magharibi. Umenikumbusha kitu fulani kimoja cha ajabu kwamba kuna makundi ya watu wanasema wengi kwamba Mungu alipoumba dunia hii wana mawazo hayo ya ajabu. Aliondoka zake, akaacha inaendelea kujiendesha. Sasa pastor anachokumbusha ni hiki kwamba kumbe Mungu anahusika na maisha ya kila siku ya viumbe. Ndio. Asante sana, endelea pastor. Ya, kwa hiyo ndio maana tunapokuja tukiangalia katika asili yote hii ndipo anafuatilia. Maana kama mtendaji, ukirudi kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ndio, aliposema katika ile Mwanzo sura ya pili, unapoangalia Mwanzo sura ya pili ukisoma kwenye mafungu yale ambayo yana sura ya tatu samahani. Ndiyo. Ukiangalia ukisoma yale mafungu yanayohusiana na anguko la mwanadamu. Anasema kwamba wakati ambapo mwanadamu ameanguka, ukisoma mafungu yale ya 16 na 17. Ndiyo. Anajaribu kuonyesha uhusiano ya kwamba kama mwanadamu ameanguka, lakini bado yeye ana utendaji unaweza kumwokoa huyu mwanadamu. Anakuja kwa njia ya kuleta suluhisho. Anasema wewe utaponda kisigino, shetani ataponda kisigino. Ndio ile fungu la 15 hapo. 15. Anasema lakini wewe utaponda kichwa. Na unapoponda kichwa ina maana kwamba nguvu yote imeisha. Uovu unapondwa kichwa. Na hii inakwenda moja kwa moja inatupeleka sasa wakati ambapo Kristo amekuja. Alipoishi kama mwanadamu. Alipoishi kama mwanadamu akafikia hatua ile ya kufa msalabani ili aponde kichwa cha yule adui. Kwamba ile nguvu aliyoiweka kwamba alimaana alisema hamtakufa hakika wakati alipoleta udanganyifu. Hamtakufa hakika. Sasa anaondoa ile dhana ya kwamba hamtakufa hakika, inaondoka kwa ajili ya kile kifo cha Kristo kwamba ameponda kichwa. Sasa kufa si kama tunakufa, tutakufa katika hali ya kawaida. Lakini wanaoamini, wanaotegemea ule utendaji wa Mungu, waliotoa maisha yao kwa Mungu, hawa wataishi, hawa watakuwa wameokolewa na ile nguvu itakuwa iko kwao. Asante sana mchungaji kwa mawazo mazuri. Sasa labda tuende zaidi ndani zaidi kwamba sasa huyu Mungu wa nafsi tatu, uwezekano wa kutenda kama Mungu, hizi nafsi tatu zitende kama moja, inafanyikaje mchungaji Isemba? Ukweli ni huu ya kwamba Biblia inasema, Paulo anatueleza katika ile Matendo ya Mitume, ndio, namna uungu unajifunua kwa agenda moja kubwa sana. Ndio. Ambayo ninakwenda kusoma hapa. Matendo sura ya 17 wakati anaelezea kwa Mungu asiyejulikana kwa wale watu wa Athene wale, akawahutubia, akawaelezea, huyo ndio naye wazungumzia, huyo ambaye amejifunua huyo. Akasema kwa nini alifanya hivyo, kwenye mstari wa 26 na mstari wa 27, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Unaona jinsi mamlaka ya Mungu yalivyo, madaraka yake, na unayoona yalivyofanyika hapa. Lakini ngoja uone mstari wa 27, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa, wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Wakamwone. Kwa nini Mungu anajijulisha na madaraka yake, kwa nini anahusika? Ili wamtafute, wamuone. Halafu, maana baada ya kueleza hayo yote, ndipo akaeleza hivi kwamba zamani za ujinga. Unaona? Katika yale mafunuo, sikiliza, zamani za ujinga Mungu alijifanya kama afanyi nini? Hazioni. Lakini sasa anafanyaje?
anawaagiza watu wote. Anaagiza watu wangapi? Watu wote. Wafanye nini? Watu. Yaani ukiona ni kwamba kumbe kujifunua kwake kote, madaraka yake yote ni kutaka tumuone Mungu. Maana yake tutubu. Kutubu kwa nini maana? Sasa nipo nakuta ona utendaji wake jinsi ulivyo. Ukisoma hiyo Yohana 5:3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo unaona tabia yake ya upendo inavyodhihirika, akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo unaona huyu Mungu anamtoa mwana ambaye Biblia inamtaja kwamba huyu sasa hapa anataja kama baba, anamtoa mwana. Lakini pia Yesu anasema baba amenipeleka, lakini unasema nautoa uhai wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo unaona hapo tena ni njia ya Yohana hiyo, kwamba baba anamtoa mwana, mwana anatoa uhai wake yeye mwenyewe. Lakini pili unaona, angalia mfano uliopo. Anapozaliwa, namna anavyotolewa. Anapozaliwa unaona uhusika wa baba, si amesema hapa amemtoa mwana. Lakini na Roho Mtakatifu atakuwa juu yako. Na itakachozaliwa kitendo kitakatifu, mwana aliye juu. Ndivyo anavyotaja katika ile Luka 1:18 na kuendelea. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu anahusika kwa huyu kuja katika mpango mzima wa kuukomboa ulimwengu. Lakini ili uone kitu cha pekee sana, kuna watu ambao wanaleta hizi nafsi tatu za uungu na kuziweka kwenye mzani kwa ukubwa. Hapo. Kwa hiyo anasema baba ni mkubwa, si alimtuma mwana. Kana kwamba mwana aliagizwa nenda, ole wako usiende. Kama yani mahusiano ya mzazi na mtoto. Mtoto anatuma. Kwa maana hapa Yesu anasema na utoa wao wangu kwa mimi mwenyewe. Alafu na uwezo wa kutoa tena. Lakini ukisoma Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia kweli na uzima. Mtu haji kwa baba bila kupita kwangu. Sasa unaweza kujiuliza kama baba ndio topu. Kwa nini mtu hawezi kufika hapa mpaka apite kwa huyu? Maana yake ni kwamba leo kuna ofisi. Tunasikia huyu ni boss. Alafu leo niambie huyu ambaye leo tungetumia kwamba ni subordinate, yani ndio yuko chini ya mwingine. Alafu wewe umetaka huduma pale kwenye ofisi, alafu akwambie bila kupita kwangu ufiki hapa. Si unajua leo nikifahamu nafanyaje? Sasa namwambia mimi nataka nizungumze na boss. Msipopishana hapa anampigia simu. Siku hizi kuna simu za mkononi sio mpaka ile ya mezani. Ndio. Huyu atamwambia, mwambie huyo mruhusu aje. Si nitakupita hapo unaniona tu. Naenda kibosile. Alafu narudi nasema sasa ulikuwa unasema nini? Sio lazima nipite kwako. Lakini sio hivyo. Yesu anasema hivi, mimi ndiye njia, mimi ndiye kweli na mimi ndiye uzima. Ndio. Sasa inakuwa sasa wale wanaona kwamba Yesu kumbe tu ni amesema ni huji kwa baba bila mimi. Lakini Yesu amesema hivyo, bado Yesu akasemaje tena? Akasema katika kile kitabu cha ambacho ukikisoma kitabu kile cha Mathayo 12:31-32. Mathayo 12:31-32. Anasema mtu anaweza akamnenea. Ngoja nisome hapa sasa. Na tusome. Mathayo 12 alafu mstari wa 31 na 32. Uone wale ambao wanajaribu kuchanganya na kujaribu kushusha mmoja. Ndio. Wakishusha nafsi moja unakupandisha nyingine. 31:32. Kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu. Ndio. Ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu, Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Sasa yule anayeona Roho Mtakatifu huyo unajua, kwa sababu Yesu alisema nampeleka, nikienda nampeleka Roho Mtakatifu, yeye atachukua ya kwangu na kuwajulisheni. Kwa anasema aha, huyu ndio kabisa yuko level ya chini. Unaona huyu yuko level ya wapi? Ya chini kabisa. Hiyo kama unasema corporal, watu wanasema kama kijeshi wanasema huyu ni corporal, alafu kienda sergeant, labda useme major, alafu uende major general. Kwa hiyo unasema kwa hiyo baba yeye ndiye halafu yani hiyo inatufanyika, lakini angalia utendaji ulivyo. Utendaji anaeleza huyu baba, unaona namtuma mwana. Mwana naye anaeleza kazi zote ninazozifanya nimepewa na baba. Lakini ujue mtu haji kwa baba bila kwangu. Alafu na mimi nikienda nitawapelekeeni msaidizi.
huyo atatoa yangu na kuambieni. Halafu huyo msaidizi msicheze naye, maana mkicheza naye hautasamehewa ng'o. Kwa hiyo tungeweza kuwa kama ni leo tungesema ah, sitaenda niombe kwa baba. Hakuna mkato. Nitaomba mimi kwa baba, yeye atabaki hapo na mgomo wake. Hakuna kitu hicho. Nafsi zimejifunua. Hata alipokuwa anabatizwa huyu mwana, Mtoyoda ni Mathayo 3:13 mpaka 17. Unaona sauti ya baba inasikika. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Halafu Roho Mtakatifu akashuka pia kama huwa. Ona utendaji wao ulivyo. Haya, nenda pale msalabani. Unajua kina msalabani, Paulo anaandika kwenye kitabu cha Wakorintho ya 2 sura ile ya 5 mstari wa 18 hadi 20 hadi wa 30. Anasema Mungu alikuwa ndani ya mwana akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo unapoona pale msalabani watu wanaangalia tu Yesu alikufa msalabani. Hawajui Mungu alikuwa ndani ya mwana akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa ndipo inakuja utendaji walivyojifunua. Utaona kila hatua ya kuokoa ulimwengu nafsi zote tatu zimehusika zote. Bado ukisoma Paulo anaandika Roho pia naye anatuombea, ndiye anayejua mambo yote ya Mungu. Yeye ndiye anatuwekea muhuri mpaka siku ya ukombozi kwenye ile Waefeso 4 mstari wa 30. Kwa hiyo unaona ya kwamba hizi nafsi tatu zimejifunua, zote zina kusudi hili moja. Hakuna ambayo unaweza sema ah, baba kumbe ndo alitupenda, mwana yeye hajatupenda wala Roho hajatupenda. Ukishaenda hivyo unashindwa kuelewa, kwa sababu hakuna hatua yeyote ya kumuokoa mwanadamu ambayo hakuna nafsi moja isiyohusika ya uungu. Sawa kabisa. Zote zimehusika, zinakunia mamoja, zote zina upendo, zina kusudio hilo hilo la kumuokoa mwanadamu. Sasa ndipo ninakuja kwamba hiyo ndio kazi yenyewe hasa. Kwa nini Agano Jipya limefunua sana hizi nafsi tatu? Pengine naweza nikasema uwendo ndio maana Agano la Kale tunatusizione sana kwa wazi kama ambavyo zilivyofunuliwa zaidi katika Agano. Tunashindwa kuelewa kwa asili zaidi hasa utendaji wa kila zaidi wa kila nafsi, lakini utaziona katika kuzaliwa kwa hii nafsi ya Mungu Mwana, unaziona zote. Unaziona katika ubatizo wa huyu aliyefanyika mwili, unaziona zote. Unakuja kuziona kwenye kifo. Hata katika utume wote, katika kazi yote. Unaona? Utaona kitu namna hiyo. Kwa hiyo unashangaa kwamba kumbe zimejifunua kuonyesha ya kwamba Mungu muumbaji, ambaye nafsi zote hizo tatu, ni Mungu mkombozi nafsi zote tatu. Ndio maana akasema Roho wa Mungu akikaa ndani yenu, tutakaa hapo ndani, kwa sababu Biblia inasema aliye naye Roho Mtakatifu, huyo ndiye mwana wa Mungu. Hana Roho Mtakatifu, hana nani? Hana Mungu ndani. Kwa hivyo akaeleza kitu kimoja katika na hiyo ndio inaitwa kazi ya Mungu. Ipi? Ya ukombozi. Kwa hiyo amejifunua ili atuokoe. Ameeleza vizuri kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 9 walipokuwa wanafunzwa na muuliza juu ya yule aliyezaliwa akiwa kipofu. Anasema hivi, aliyefanya dhambi mpaka mtoto huyo akazaliwa ni wazazi ama ni yeye mwenyewe? Na Yesu alizungumza akajibu kwa jambo la pekee sana hapa, ili watu waweze kujua hata ile wanayosema kazi ya Mungu haina makosa, hawataki ni vizuri wakaiona hii kazi ya Mungu hasa ni ipi. Hiyo ambayo tunapozungumzia kazi ya Mungu ni ipi? Katika Yohana sura ile ya 9 mstari wa kwanza na mpaka mstari ule wa 4, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, "Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake hata azaliwe kipofu?" Yesu akajibu, "Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake." Mbona waambie kitu cha pekee sasa? Tutakapokuwa tunaingia kwenye zile mada Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, utakuja kuona hii ni hatari hii. Kwa sababu anasema huyu yuko hivi si kwa sababu ya wazazi wala yeye, ila kazi za Mungu zidhihirishwe. Na ukiona sasa mstari wa 4 uone kazi za Mungu ni zipi hapa. Akafanyaje? Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu mchana usiku waja, asipoweza mtu kufanya nini kazi? Sasa ndipo uone alichokifanya sasa. Mstari wa 6. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloa. Na unajua alipona. Alipona. Sasa ngoja uone, wale ambao mara nyingi wanasema Yesu sio Mungu, amesema hivi, huyu yuko hivi ili kazi za Mungu. Sasa nani alifanya?
Yesu akatengeneza, akaumba, kayaweka, kayakebisha macho. Na hiyo alichosema kazi ya Mungu ifanyike ya uumbaji. Na hapa utaona anaposema mimi ndimi njia kwe na uzima, mtu haji kwa Baba bila kwangu, ya ukombozi. Ndio. Ndicho anachokikazia hapa. Kwa hiyo unaweza ukakiona kwamba aha, kazi ya Mungu ya uumbaji, kazi ya Mungu ya ukombozi. Haina makosa. Ndio. Lakini haya tunayokutana kama ilivyo pasta kwamba mtu ana amejichanganya mwenyewe, amekunywa pombe, mwisho akapitiliza ile sumu ya aliko, amevuta sigara ikaenda, ameugua saratani kwa sababu dunia ina magonjwa. Tunaugua saratani kwa sababu ya hali ya hewa imechafuka, vyakula tunavyokula vingine vina sumu, halafu mtu anakufa anasema kazi ya Mungu haina makosa. Ajali imechukua watu kwa sababu chombo ni kibovu. Hakipelekwi service. Ama dereva ni mzembe au amelewa barabarani, okay, na sheria za nchi, amelewa ama amemwambia nenda 50, yeye anapiga 100. Sasa ikitokea ajali, hafu mtu anasema ti kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo Mungu ndio aliwapeleka hao. Kumbe kazi ya Mungu ni ya uumbaji na ukombozi. Na ndio anaifanya hivyo mpaka leo. Hata kipindi hiki je wasomaje, ni kazi ya Mungu najua. Ili aniokoe, anikomboe mimi, anaponiumba tena upya sawa sawa na neema yake. Asante sana, nashukuru. Kama una neno sekunde chache tu kwa kusikiliza kwa ile hapa, kazi ya Mungu ni uumbaji na ukombozi. Sio haya mengine ambayo yanatusibu tunasingizia Mungu, ni ufinyu wa kushindwa kufahamu Mungu. Ndio kusudi zima la kipindi hiki cha Uungu na katika mtiririko mzima wa je wasomaji. Asante sana, nashukuru sana mchungaji Soka, na bila shaka mpendwa msikilizaji na mtazamaji umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunashukuru, na sasa tunafikia mwisho wa kipindi hiki, na nipende tuweze kuomba pamoja. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya mfululizo wa vipindi hivi. Tunaomba neema yako izidi kutufundisha. Huyo Roho ambaye ni mwalimu aendelee kutufundisha siku kwa siku, tuweze kukuelewa zaidi kama ulivyojifunua. Amina. Endelea kujitukuza katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amina.